Habari. Habari. Habari namuona Mr. Andrew. Safi tu za kwako mkuu. Yes, habari. Safi za kwako. Salama kabisa. Kwa majina naitwa Mr. Gabriel Zawadi. Mimi ni msaidizi wa masuala ya mfumo hapa Mazao Hub. Karibu sana Mr. Andrew. Karibu. Naona tuko na Mr. James. Mr. James, karibu ujitambulishe. Nashukuru sana Gabriel. Kwa majina naitwa James Kabuka, niko katika idara ya usaidizi wa kiufundi Mazao Hub. Asante sana. Nashukuru. Asante sana. Naona Mr. Andrew, ungependa ujitambulishe. Wewe ni mkulima, wewe ni afisa gani, na unaongea kutoka mkoa gani, ili kama tunaweza tukapata taarifa zaidi kwa ajili ya kutengeneza mtandao mkubwa wa watu ambao tunataka kuleta mapinduzi kwenye kilimo, tukafahamiana. Karibu sana Mr. Andrew. Asante sana. Mimi naitwa Andrew Luhanga kutoka wilaya ya Kalambo, mkoa wa Ruka, kijiji cha Ilambila. Asante sana Mr. Andrew. Naona kwenye list hapa niko na Hello? Hello, mnanisikia? Mnanisikia? Tunakusikia. Andrew Luhanga kutoka wilaya ya Kalambo. Hello. Kidogo nilikuwa sikusikii. Unaweza ukarudia? Hello? Mr. Andrew Luhanga, tunakusikia. Sawa. Okay, asante. Nadhani wote mnaweza mkanisikia. Tunakusikia. Asante. Naona kuna mwingine. Okay. Karibu madam, pia ujitambulishe kwa ajili ya watu kukujua. Unatokea wapi? Wewe ni nani? Karibu. Mr. Gabriel, uko unazungumza na mimi? Yes, karibu Madam Alexandra Ngaiza, tukujue zaidi. Asante sana. Ndio. Okay, asante. Habari za mchana. Kwa majina naitwa Alexandra Ngaiza ama Madam Alexa, niko Mazao Hub. Najihusisha na biashara zetu pamoja na mahusiano na wadau mbalimbali kwenye sekta ya kilimo. Yes, kwa nawakaribisha sana
tuendelee kujifunza. Mheshimiwa Mr. Gabriel, webinar ya leo tunaenda kuzungumzia nini? Mada yetu hai kubwa zaidi siku ya leo. Okay. Siku ya leo tutaenda kujifunza kuzungumzia kuhusu Pembejeo Connect, ambapo leo tutaangalia namna ambavyo teknolojia inavyorahisisha ugavi, ununuaji. Nikisema ugavi inamaanisha ununuaji na usambazaji wa pembejeo, ambapo specifically tutaangalia namna ya kuepuka pembejeo feki lakini kupunguza gharama. Sasa tutazungumzia both ways kwa wakulima, namna ambavyo inawasaidia kuepuka pembejeo feki, lakini pia kupunguza gharama itaenda pia hata kwa wale ambao wanasambaza na kuuza pembejeo, kwamba namna gani ambavyo wewe kama mmiliki wa duka la pembejeo unaweza ukapunguza gharama za operation. Na kusema operation, gharama zile ambazo unazitumia kila siku, kusafirisha, kufanya marketing, yani kutafuta masoko au kutafuta wateja kwa upande wale wa wasambazaji na wauzaji wa pembejeo. Kwa hiyo kabla ya hapo ningependa naona kuna watu ambao tumejiunga nao hivi karibuni. Ningependa pia nao wajitambulishe, alafu nitamkaribisha Mr. James ambaye yeye yupo kwenye department ya Pembejeo Connect, akatupa some insights namna ambavyo tuna operate huko kwa wakulima, hasa unapokutana hand to hand na watu ambao wanamiliki maduka ya pembejeo. Mpaka sasa hivi Pembejeo Connect tunawabia wangapi, takriban order ngapi zimefanikiwa kupita, ni kwa namna gani tumeweza kurahisisha biashara ya pembejeo. Kabla sijaingia kwenye deep presentation ya kuonyesha namna gani ambavyo kama Mazao Hub tumeandaa mazingira marahisi ya kurahisisha ugavi wa pembejeo, na namna gani tunamsaidia mkulima kuepushana na ile struggle ya kwenda mpaka mjini, kwenda kwenye mangi shop, tunaweza tukasema hata mangi shop, au kwenda kutafuta duka la pembejeo aende akanunue dirishani. Angali akiwa na smartphone yake anaweza akaagiza au akaoda kupitia afisa ugani. Karibu Mr. James, karibu. Ila kabla sijakukaribisha, nimemwona Joseph hapa, hatukuwa naye. Karibu ujitambulishe Mr. Joseph, tungependa kujua unatokea mkoa gani, wewe ni mkulima au ni afisa ugani au ni mmiliki wa biashara inayohusiana na pembejeo. Karibu sana. Hello Joseph. Okay, sawa. Kama unahitaji kuwasha mic unaweza ukawasha, iko kialama kilichochorwa microphone, unaweza ukakibonyeza kika unmuted na unaweza ukaongea. Sawa. Karibu Mr. James. Unaweza ukatupa insight za kuhusiana na Pembejeo Connect, specifically field, nini kinaendelea, engagement, orders, na unaweza ukatupa pia good news, namna ambavyo wakulima wameipokea teknolojia ya Mazao Hub. Karibu sana. Asante sana, nashukuru sana Mr. Gabriel. Nashukuru sana kwa mada nzuri ya leo. Kama tunavyojua Pembejeo Connect huu ni mfumo wa teknolojia ambao unaunganisha wakulima, unaunganisha agro dealers, lakini pia unaunganisha, na kusema agro dealer nikimaanisha wa agrovet pamoja na distributor. Kwa upande wa mfumo wa Pembejeo Connect kupitia Mazao Hub, mfumo wetu umesaidia sana
kwa kusolve baadhi ya changamoto, ikiwemo hizi changamoto za upatikanaji mgumu wa pembejeo kwa wakulima, ambao kwa sasa mfumo wetu una mamia ya agrovet Tanzania nzima, nikimaanisha mikoa kama vile mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, Mbeya, Katavi, mikoa ya Rukwa. Lakini pia mfumo wetu bado unaendelea kutatua hili tatizo la gharama kubwa ya pembejeo, nikimaanisha mpaka sasa tuna agrovet, mamia ya agrovet ambao wana bei elekezi au bei rahisi kwa wakulima. Ninapozungumzia wakulima namaanisha wakulima nchi nzima Tanzania. Lakini pia kupitia mfumo wetu tumeingia partnership na madistributor mbalimbali, ikiwemo Agriculture ambao tumemalizana nao tayari, wako ndani ya mfumo, lakini tunatarajia mfumo wetu utaenda kutatua matatizo mengi zaidi, ikiwemo tunajua sasa hivi kwa mfano Tanzania kuna swala hili la kupanda bei za vitu, mafuta, ambao tunajua kuhusu mambo ya logistics. Kwa hiyo habari njema ni kwamba kupitia Pembejeo Connect wakulima hatakuwa wanapata shida kwamba ataenda duka hili ataenda duka lile, nikimaanisha kwamba kupitia Mazao Hub, kupitia maagronomist wetu au madokta kilimo, mkulima ataletewa pembejeo sehemu yoyote Tanzania, si ndio? Lakini pia moja ya changamoto ambayo mfumo wa Pembejeo Connect chini ya Mazao Hub umesaidia zaidi kwa madistributor ni kwamba swala pia la logistics, nikimaanisha hao wasambazaji wa pembejeo wana uwezo wa kusambaza pembejeo zao kwa kupitia data, wakajua ni wapi kuna uhitaji na ikawasaidia katika kuongeza mauzo yao, ndio. Labda kiufupi tu jinsi gani field wakulima wanafaidika na mfumo huu wa Pembejeo Connect wenye mia ya agrovet. Cha kwanza kabisa wakulima wanaweka oda zao, nikimaanisha mahitaji, alafu hawa maagrodila wanapokea oda wa agrovet. Lakini pia mfumo unafanya tracking ya bidhaa kwa maagrodila na unasaidia pia kujua demand ya bidhaa zao Tanzania nzima, ndio. Lakini Ndio. nadhani kiufupi, utatuonyesha demo zaidi, lakini nilikuwa najaribu tu kutoa insight kiufupi jinsi gani mfumo ulivyo, una insight kiasi gani, data na kila kitu. Nadhani zaidi tunatarajia utatuonyesha. Nashukuru. Okay, asante sana Mr. James kwa kutupa hizo insights nzuri na kwa maelekezo zaidi namna operations zinavyoweza kufanya kazi kuhusiana na teknolojia tutatoa kwenye system hii, kwenye mafunzo haya. Sasa mada ya leo kama inavyosema suluhisho la kisasa. Nikisema kisasa huwezi ukazungumzia usasa bila kuwepo na teknolojia hapo. Tunajua kwamba kila kitu sasa hivi chenye maendeleo nyuma yake kuna teknolojia ambayo ipo inachangia au inachochea ukuaji wa hiyo iko kitu au hiyo idara au hiyo ni taasisi au kama ni sekta yoyote ile. Kwa hiyo nikizungumzia usasa nazungumzia teknolojia ambayo inaweza kukusaidia kudhibiti ununuaji na uuzaji wa pembejeo, lakini pia inaweza ikatrack na kujua pembejeo ambazo hazihitajiki kwenye soko lakini zinazohitajika, na kufuatilia performance ya pembejeo. Sasa kama Pembejeo Connect ni nini? Pembejeo Connect ni mfumo ambao unakuwezesha wewe kama mnunuaji kununua pembejeo kiurahisi, lakini muuzaji kupata kumanage au kudhibiti biashara yako ya hasa katika sekta ya kilimo, biashara ya pembejeo kwa urahisi, kukusanya mahitaji ya wakulima na kusaidia kukidhi hayo mahitaji. Kwa Mazao Hub kupitia Pembejeo Connect inawasaidia wakulima kupata ushauri juu ya pembejeo. Sasa ni kwa namna gani ambapo tunaweza tunahakikisha hili kupitia Mazao Hub? Tunajua kwenye webinar ambazo zimekwisha kupita tumekuwa tukijadili kwamba tuna maafisa ugani ambao wameenea karibia mikoa 15 hapa Tanzania.
Sasa changamoto ni kwamba wakulima wengi wanatumia pembejeo bila kujua matumizi sahihi ya zile pembejeo. Ndio maana sisi kupitia Pembejeo Connect kabla haujanunua ile pembejeo au kama ni mbegu au kitu chochote kwenye agrovet ambazo unaziamini, lazima kwamba zipitie mkono wa bwana shamba, ambapo hapa tunaweza tukakupa ushauri kwenye Knowledge Hub, lakini kwenye ile ana kwa ana, maarifa ya ana kwa ana ambayo yanakusaidia wewe kuwa na uelewa zaidi wa namna ambavyo unaweza uka apply au ukatumia ile pembejeo. Lakini baada ya kupata ushauri juu ya pembejeo gani, je, utoke hapa uende kwenye maduka lililopo mjini uende ukanunua ile pembejeo? Tukaona hapana. Kupunguza gharama ni pamoja na kuondoa ile route au ile hassle ya mkulima kuhangaika kwenda mbali, pengine mashamba mengi yako mbali na maeneo ya mjini. Sasa na uwezekano wa hizi agrovet kuwa maeneo ya kijijini, hasa kule ndani ndani ambako mashamba yalipo, ni mdogo sana. Kwa hiyo sasa Pembejeo Connect inakuhakikishia kwamba lile duka ambalo liko mjini linakuwepo pale ambapo ulipo kwa msaada wa teknolojia, ambapo kwa kutumia simu yako unaweza ukaona stock ya yule mtu ambaye yupo kule mjini anauza nini kulingana na mahitaji yako, ukaweka oda yako na unaweza ukafikishiwa popote pale ulipokuwepo. Sasa hivyo ndivyo ambavyo Pembejeo Connect inakurahisishia. Mr. Andrew Luhanga, naomba unisaidie kuzima mic kwa ajili ya wakati naongea kidogo kuwe kuna usikivu mzuri. Asante. Hapo. Okay, basi ngoja nikumute kwa upande wangu. Yes. Okay, tayari. Lakini pia Pembejeo Connect inakusaidia kupata hizi pembejeo zote ambazo tumesema tunakuletea kiganjani kwako kwa bei rahisi sana, ambapo sidhani kama kuna mtu ambaye anafanya biashara hii kama sisi tunavyoifanya, kwa sababu yale maduka ambayo yapo kule mijini tunaokuletea hapa tunahakikisha kwamba tunakuletea kwa gharama ambazo ziko chini, ili mkulima yoyote ambaye yupo kwenye mtandao wetu anaweza akanufaika bila kuwa na doubt kuhusiana na bei ambazo zimelekwa. Na kwa kuhakikisha hilo, tumejitahidi kama Mazao Hub kuingia na ubia na makampuni mengi sana ambayo yanauza hizi pembejeo kwa jumla, ambapo moja hapo tumeingia na Agriculture ambao wanauza products nyingi sana na machinery, lakini pia Bytrade ambao wanauza products nyingi au pembejeo nyingi sana kwa wakulima. Sasa kwa wale watu ambao wako Ifakara, Morogoro, wako Mbeya, wako Singida na maeneo ambayo yanazalisha mazao ya kilimo kwa wingi, wanaweza wakanufaika na hizi pembejeo kutoka kwa hawa distributors na msululu wa madistributor wengi sana ambao tuko nao kwenye mfumo wetu, kwa kupata pembejeo nafuu popote pale. Yaani wewe unapoagiza au unapoagiziwa kwa msaada wa bwana shamba ambaye atakupa ushauri kuhusiana na usafiri, haina haja. Unaweza ukaagiza mifuko kadhaa ya mbolea, unaweza ukaagiza boksi kadhaa za mbegu. Moja kwa moja gharama ya usafiri itakuwa ni juu yetu, na unaweza ukafikishiwa popote pale kwa wakati wowote kwa msaada wa bwana shamba wetu. Kwa hiyo wewe cha kufanya ni kuwa tu mwanafamilia, kama mkulima kuwa mwanafamilia wa Mazao Hub. Lakini kwa wewe ambaye labda pengine ni agrovet, unachonufaika ni kwamba utakuwa na msululu wa oda ambao unakuwezesha wewe kufanya biashara yako kiurahisi, huku ambapo unakuwa unafuatilia
mzunguko wa biashara yako, ile cash flow inaongezeka kwa sababu unapata wateja hata kwa wale watu ambao hawakujui. Unajua saizi wanasema biashara ni connection, lakini kwa namna ambavyo teknolojia inatupeleka kasi, kwa namna ambavyo teknolojia inatuelekeza ni kwamba ni lazima uwe unafanya kazi kwa akili. Haijalishi unawajua watu wengi kiasi gani, lakini ukiwa na network sahihi au ukajiweka katika community sahihi, inaweza ikakuletea msururu wa wateja pasi na wewe kuwajua. Sasa kwenye biashara pembejeo inakuwaje? Hauna haja kuingia Instagram au sehemu yoyote kama wewe ni mfanyabiashara au kama wewe ni distributor. Unachotakiwa tu, Mazao Hub tayari imekurahisishia, ina mtandao wa wakulima zaidi ya 60,000. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kujiunga tu au kutumia mfumo wa kudhibiti mauzo manunuzi wa Mazao Hub. Baada ya kujiunga, yenyewe itakuunganisha na mtandao wa wakulima, utakuwezesha wewe kujitangaza huko kwa hao wakulima, na hao wakulima wanaweza wakawa na place order. Ni rahisi, unaweza ukaanza leo oda 2, oda 3, lakini kadri siku zitakavyoenda ndivyo utakuwa unaona matokeo. Sasa kwa mkulima, kama nilivyosema, hana haja ya kwenda dukani. Akiagiza anaweza akachagua alipe kabla au alipe baada, na vyote hizi oda zitatumwa moja kwa moja kwa Agrovet, na Agrovet pia anaweza akaamua, bwana, mimi mzigo wangu kabla ya kufikisha kwa mhitaji nategemea nilipwe, au naye mwenyewe akaamua. Kwa hiyo hii inakuwa ni makubaliano ya pande zote mbili, lakini tunachosema kama Mazao Hub, tunahakikisha tunamrahisishia mkulima, tunamrahisishia kazi mkulima kuagiza pembejeo, lakini pia tunamrahisishia Agrovet mzigo wa kuwa na manage order, kuhakikisha kwamba hii biashara inakuwa ni ya ufanisi. Lakini pia kwa upande wa mkulima, faida atakayopata nyingine ni kujua ufanisi wa pembejeo. Kila pembejeo ambayo utainunua kupitia Pembejeo Connect, tunafuatilia ufanisi wake, kama ni kiuadudu, je, kilifanya kazi kulingana na vile ambavyo ilitakikana? Kama ni mbegu, imezaa kulingana na vile ambavyo imeelekezwa? Sasa unaweza ukajiuliza, kama wewe ni mkulima, ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukahakikisha hili? Tunahakikisha hili kwa kuwa tuna mtandao wa maafisa ugani. Kama nilivyosema mwanzo, kabla hujaagiza, tunahakikisha kwamba afisa ugani ameweka neno au ametia ushauri wake pale, na hatukuachi tu umeshanunua au umeshaagiza, baada ya hapo tumefunga biashara, tumechukua hela yetu, lakini tunahakikisha kwamba baada ya kuagiza, ile bidhaa ambayo umeagiza kupitia Mazao Hub inaleta matokeo. Na sisi kama Mazao Hub, lengo letu ni kuondoa zile pembejeo feki. Kwa hiyo kama bidhaa haijaleta matokeo, kuna toleo la bidhaa haijaleta matokeo, halitaruhusiwa kuingia kwenye mfumo wetu. Kwa sisi tunahakikisha ule ugawaji na ununuaji wa pembejeo kwenye mfumo unakuwa ni wa kuaminika kwa wakulima na hata pia kwa Agrovet. Wote tunauziana pembejeo ambazo ni halisi na zinaleta matokeo, ili yule mnufaika mkuu ambaye ni mkulima anapata matokeo zaidi na anapunguza gharama. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunafanya. Kwa kusema hivyo, kwa presentation hii fupi, kama kuna maswali unaweza ukauliza kabla sijaandaa demo yangu. Karibu, kama kuna mtu ana comment, ana swali, ana cha kuongezea kabla sijaenda kwenye demo, ambapo nitaonyesha kuhusiana na namna mfumo wa Pembejeo Connect, hasa kwa upande wa wakulima, namna ambavyo unafanya kazi. Karibu.
O- Sawa, kwa ukimya huu nategemea kuwa hakuna swali. Sasa nitaenda kwenye demonstration fupi ambapo nitakuwa naelezea namna ambavyo mfumo unafanya kazi. Nitaelezea namna ambavyo mfumo unafanya kazi. Okay, sawa. Ni matumaini yangu wote tunaona screen. Kama tunaona, ningependa kujua, unaweza ukareact au ukasema. Okay, asante. Tunaona. Asante. Sasa huu ni mfumo wetu wa Mazao Hub, ambapo hapa nipo kwenye akaunti ya Bwana Shamba. Kama unavyoona kwenye akaunti hii kuna vitu mbalimbali. Mkulima au bwana shamba anaweza akapata recommendations za hali ya hewa au some tips za namna ambavyo sisi kama Mazao Hub tunatoa huduma zetu. Sasa hii ni akaunti ya Joseph Alex ambaye anahudumia wakulima wengi chini yake. Sasa namna ambavyo unaweza ukaagiza kwa upande wa mkulima, lakini nitagusia tu pia kidogo kwenye upande wa bwana shamba, kwa upande wa muuza pembejeo, namna ambavyo anaweza akapokea zile orders au akamanage zile orders. Sasa hapa nimeingia kwa mkulima wangu ambaye anaitwa Adelad, ambaye yeye ana mpunga na nyanya. Sasa mimi kama bwana shamba nataka kumhudumia huyu mkulima, kwa hiyo nitapitia hatua kadhaa mimi kama bwana shamba. Cha kwanza nita select au nitachagua cha kwanza nitachagua kwamba huyu mkulima ni nani. Okay, ni Joseph. Nitachagua zao ambalo analima. Sasa hapa mfumo wetu unafanya kazi kwenye lugha mbili, wa Kiingereza na wa Kiswahili. Kwa hiyo nitaenda, kama ni mfumo wangu kwenye Kiingereza, nitaenda order farm supplies, au la, kwa wale ambao wana mfumo wa Kiswahili naweza nikarudi hapa nikabadilisha lugha nikaweka kwenye Kiswahili, alafu nikarudi kwenye zao la nyanya ambapo mkulima wangu alikuwa analima nyanya, nikasema agiza vifaa vya kilimo hapa kwenye hii box ya blue, ambapo nikibonyeza cha kwanza ambapo itafanya kazi ni mfumo kutambua kwamba mimi niko maeneo ya wapi kwa kutumia teknolojia ya GPS, lakini pia ninaweza nikasema napendelea kuagiza kutokea wapi, kwa sababu kuna baadhi ya wakulima ambao wako Dar lakini mashamba yao yako maeneo ya mbali huko, kwa hiyo wangependa kuagiza sio kwa location waliokuwa hapo saizi, lakini kwa ile location ya shamba lile lilipo. Kwa hiyo naweza ukaagiza ukachagua location ambayo unataka kuagizia. Umeona? Okay. Naweza nikasema labda Ifakara, nataka niagize mzigo kwenye kata ya Ifakara. Kwa hiyo unaweza kaja hapo, sawa. Hapa Ifakara kuna agrovet hizi hapa, kuna Baige, kwa hiyo unaweza ukaona zote hizi ambazo ziko karibu, zote hizi agrovet ambazo ziko karibu, kaangalia na details zao. Kwa na zote hizi ziko near Ifakara. Kwa nitaenda kwenye mojawapo nikaangalia kama ile mbegu za nyanya ambazo ninazihitaji zipo kwenye hiyo agrovet. Kwa utaendelea hapa, nitaenda kwenye grain and cereal seeds, vegetables and fruits. Huyu ana. Kwa hiyo
Nikiingia hapa kuangalia, huyu hajaweka bidhaa yoyote lakini kwenye pesticides na herbicides naona ameweka kwa kama nilikuwa na uhitaji wa hizi pesticides na herbicides, ninaweza nikanunua mimi kama bwana shamba kwa niaba ya ule mkulima. Lakini kama wewe ni mkulima pia unaweza ukafanya hivyo ukiwa kwenye akaunti yako. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana. Na ngoja nikuonyeshe hapa, ukiwa umeipata sasa ile product yako ambayo unaitafuta. Mfano nisema nanunua mbegu za nyanya, lakini naweza nikatumia hii Phenox kufanya majaribio ili wote tukapata ile idea. Kwa hiyo huyu Agrovet ambao nimeingia kwenye akaunti yake, ninaona ana hizi bidhaa na mimi nahitaji hii Phenox 16 OD. Kwa hiyo nitaingia hapa nione taarifa zake. Kwa hiyo hii inauzwa kwa hii milimita 50 inauzwa kwa 35. Kwa hiyo mimi nataka chupa mbili, labda zinanitosha. Kwa hiyo nitabonyeza kijumlisha hapa chini, itaonyesha toto. Kwa kuwa ni moja itaonyesha 35. Ukibonyeza ya pili itaonyesha 70. Kwa hiyo itanipa total cost ya shilingi 70. Baada ya hapo nitakamilisha oda yangu. Mimi kama bwana shamba nitakamilisha oda kwa niaba ya yule mkulima Alderad ambayo nataka nimnunulie. Kwa hiyo nitakamilisha hapo, nitasema view cart. Kisha bonyeza hapo, nitaenda kwenye view cart, nitaiona oda yangu. Kwa kufanya hivyo kirahisi sana nimeweka oda. Sasa mfumo utataka kujua kwamba mimi ile oda nalipa kwa cash au la. Kwa hapa nitachagua sasa nitalipa kabla au nitalipa baada. Sasa baada kuweka hapa oda, nikiconfirm inamaanisha hiyo oda itaenda kwa hiyo Agrovet husika. Kwa hiyo hii hatua sitaifanya, ila unaweza ukaconfirm oda kwa kusema unalipa kabla au unalipa baada ya kupokea. Lakini pia kama hii oda uliikosea, ulifanya kimakosa, unaweza ukasema una remove hiyo oda kwenye order list zako wewe kama bwana shamba, au pia ukiwa kwenye akaunti ya mkulima. Kwa hiyo unaweza ukarudi na kuangalia products zingine nyingi kwenye store nyingi kwenye maeneo mengine ambayo upo kama mkulima. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo Pembejeo Connect inakurahisishia, na namna ambavyo unaweza inakusaidia. Baada ya hapo nini kinafuata? Baada ya hapo ukiconfirm kwamba utalipa hapo hapo, itafuata process za malipo, ambapo baada ya kulipa moja kwa moja afisa ugani aliyo karibu yako, au kama ulisaidiwa kuagiza ile pembejeo na afisa ugani, atakuletea baada tu ya kumaliza malipo. Kwa hiyo ni rahisi. Hii ni kwa upande wa bwana shamba na mkulima. Mkulima anaweza akafanya hivi, au bwana shamba kwa niaba ya mkulima. Lakini kwa upande wa Agrovet, namna ambavyo inawarahisishia, hizi oda zote ambazo zimefanywa zitakusanywa kwenye sehemu mahususi kwa ajili ya wewe kukubali na kuhakikisha kwamba unakidhi mahitaji ya wale wakulima waliofanya ordering kupitia platform ya Mazao Hub. Kwa hiyo ni rahisi sana. Kwa dakika hizi ninaweza nikawaonyesha kwa sababu ni rahisi, na niruhusu kidogo nitoke nje kidogo, niingie kwenye akaunti ambayo inaweza yes, nitaingia kwenye akaunti ya huyu mmiliki wa duka la pembejeo.
Asante. Okay. Okay. Nadhani mnaweza mkaona screen yangu hapo ya kijani kabisa kwa upande wa Agrodila au muuza vifaa vya pembejeo. Sasa kwa upande wake inakuwa ni rahisi sana. Kama nilivyosema mwanzo, yeye inamsaidia kudhibiti mauzo, manunuzi, lakini mzigo ulioingia na kutoka, kudhibiti taarifa za wateja kama unavyoona hapa, kuna taarifa za clients, wale supplier wake, kama una supplier wakubwa ambao pia sisi tuko nao wanauza kupitia platform hii. Kwa hiyo unaweza ukaona wapi ambapo unakwama wewe ambaye ni agrodealer lakini haupo kwenye mfumo wa Pembejeo Connect. Kuna wenzako ambao wanaitumia Mazao Hub kama advantage kwa ajili ya kuongeza mauzo yao. Kwa hiyo kwa agrodealer tunasaidia kuweka mpaka taarifa za supplier wao, lakini tunawapa ripoti ambazo zinawasaidia katika kufanya maamuzi katika biashara zao. Hii inakuwa ni rahisi sana, yani wewe unavuta tu ripoti mauzo yako, ina calculate faida na kila kitu. Sasa cha muhimu hapa, naweza nikawapitisha kwenye system yote, lakini kwa sababu ya muda tutaenda moja kwa moja kwenye sehemu ya order list, ambapo hapa wewe kama agrodealer huyu agrodealer wetu wa test hana order, ataona list ya orders ambazo zimefanywa. Kwa hiyo hii sehemu ni mahususi kwa ajili ya wale agrodealers wetu kuona orders na wakaweza kuzishughulikia mara moja. Kwa kufanya hivi, wewe kama agrodealer unaweza ukamanage hizo order, lakini zile bidhaa ambazo wakulima wataziona, wanawezaje wakaziona moja kwa moja kupitia Mazao Hub? Sasa wewe ukiwa kwenye akaunti yako ya agrodealer, cha kwanza utahitaji kusajili inventory, ambapo utasajili inventory, utakuwa na inventory yako ambayo itakuwa na list moja kwa moja kama hivyo. Utaona product utazisajili, utarekebisha kama ulikosea, lakini baada ya kusajili inventory utakuja kwenye sehemu ya kupublish product ambayo iko kulia mwa screen yako hapa, utapublish hizi product. Sasa hizi product moja kwa moja utazipublish kwa kuandika picha na hapa ndipo unapoweza kusajili hizi product ili ziweze kuonekana kwa wakulima. Utaselect product name kutoka kwenye inventory ambazo umezisajili. Mfano umesajili okra 25 gram, utaselect store gani, utabonyeza hapa kwenye picha ili kuchagua picha ambayo picha ya product ambayo unataka ionekane kule kwa wakulima. Baada ya hapo utaandika maelezo ya hiyo bidhaa, kama ni okra inamea vizuri, inavumilia ukame na matunda yake ni makubwa, utaandika hapa ili hii inamsaidia zaidi yule ambaye ataenda kununua kushawishika kununua product hii kutoka kwako. Lakini uta add package, ambapo hapa kwenye package utasema labda hii okra ni 25 milligrams au kama ni 1 kilogram au ni 1 liter, kulingana na package ambazo zipo kwenye namna ambavyo zimefungwa. Lakini hii hapa kwenye price for Agrovet utaandika price, bei ambayo utawauzia Agrovet kupitia duka lako. Lakini pia kuna bei ya mkulima, ambao hapo utasema kama wewe ni mkulima unanunua kwa rejareja, nitakuuzia kwa bei hii. Lakini Agrovet tunategemea hapo utaandika bei ya jumla, na ambapo Agrovet yoyote akiingia kwenye mfumo ataona bei yako, lakini mkulima ataona pia bei yake. Na quantity utaandika quantity ambazo uko nazo kwa ajili ya kusambaza kwa wakulima au kwa Agrovet. Kwa kufanya hivyo, hizo bidhaa zitaonekana kule
kwenye akaunti yangu ya test hapa naona siruhusiwi kupublish kwenda kwa hadhira, kwa sababu hii ni akaunti ambayo tunaitumia kutest mifumo yetu hapa ndani. Sasa kwa kufanya hivi itakusaidia, cha kwanza kama nilivyosema, utapunguza ile haso ya kujitangaza Instagram, unalipia mabei, unalipia budget kubwa na nini, lakini huku utaunganishwa moja kwa moja na target ya wateja wako ambao wataweza kuwa ni soko lako endelevu kila siku, kila sehemu. Sasa kwa kufanya hivyo, naomba nimalize presentation yangu na tuingie katika session nyingine, ambapo kama una maswali una majibu au kuna kitu unataka kuuliza unaweza ukauliza moja kwa moja wataalamu wetu au timu yetu ya Mazao Hub, tunaweza tukakujibu. Au kama ulikuwa unahitaji mbolea unahitaji mfumo na kwa Agrovet niseme wazi kwamba mfumo wetu huu ni bure, tunakuwezesha, unajiunga bure, unajisajili bure, lakini pia tunakupa network bure, yani hivi tunavyofanya tu charge lakini tunakuwezesha wewe kila oda ambayo inapita kupitia Mazao Hub unaweza ukanufaika nayo. Kwa kama una swali, una kitu hujaelewa, una changamoto ulipitia kwenye mifumo yetu, hii ni nafasi yako, karibu sana. Okay, karibu kwa yeyote mwenye swali. Naona kuna Chila Kizinga tukuwa naye toka mwanzo. Naona tuna Geoffrey, tuko na Zulfa. Karibuni sana jamani. Okay, ndani ya sekunde kadhaa naona hamna response. Niruhusuni niendelee. Okay. Kwa kusema hivyo, ni washukuru wote ambao tumeparticipate kwenye webinar ya leo, lakini kabla sijamaliza, labda kuna closing remark kutoka idara ya Pembejeo Connect au pia Mrs. Alexa, kama utakuwa na chochote cha kuongezea, karibu sana, kabla sija wind up na kufunga session ya leo. Halo. Karibu Wendru. Halo. Nakusikia. Habari mwezeshaji, mtoa mada. Salama za kwako. Sasa mimi kama nilivyojitambulisha ni mkulima kutoka wilaya ya Kalambo, mkoa wa Rukwa. Ndio. Sasa sijui tunafanyaje kwa maana ya mkulima endapo atalima zao lake, mwisho wa siku inakuwaje kwa maana ya kuuza, kwa maana ya soko, kipengele cha soko. Naam. Nasema hivi, kwa mfano mimi binafsi mimi mkulima, je, baada ya mkulima kulima zao lake ile unalima nini labda Halo? Unalima zao gani? Viazi. Sawa. Sasa ile end product ya zao lake ndio
kama Mazao Hub mnatusaidiaje ili kupata soko? Okay, sawa, asante. Sasa naweza nikajibu kwa ufupi, lakini kwa maelezo zaidi Mrs. Alexa unaweza ukasaidia kuongeza hapo. Kwa wakulima ambao tunawahudumia na hata wale ambao hatuhudumii kupitia Mazao Hub. Kama Mazao Hub tuna platform au idara ambayo inashughulika na masoko, ambayo lengo lake ni kuhakikisha kwamba wakulima ambao wapo kwenye sekta ya kilimo moja kwa moja wanapata access ya masoko rafiki kwa ajili ya mazao ambao yanazalishwa shambani. Sasa idara hiyo inaitwa cropsupply.com, ambapo lengo ni kuwakutanisha wakulima, yani wauzaji wa mazao moja kwa moja na wanunuaji, ambapo hapa inaweza ikawa ni viwanda, food processing industries, inamaanisha mashule. Kwa mazao kama viazi unaweza ukapeleka moja kwa moja sokoni kwa sababu ya ni mazao ya muda mfupi. Kwa hiyo moja kwa moja tunahakikisha hivyo pamoja na jitihada zingine. Kwa kufanya hivyo tunafanya jambo la kwanza kumap magala, hasa magala yale ambayo yanahifadhi mazao ya nafaka sana sana. Lakini njia ya pili ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na vizimba katika maeneo ya masoko ya mijini. Kwa huku Dar tumeweka vizimba mbalimbali ambavyo vinauza mazao kama michele, tuna mazao perishables kama nyanya na vitu kama hivyo. Kwao ni jitihada mbalimbali. Nadhani wadau kidogo wa idara ya masoko wapo kwenye majukumu mengine ya kikazi, ndio maana leo hawakushiriki, lakini okay, naona Madam Alexa ametoka. Yes, lakini hivyo ndivyo ambavyo tunahakikisha kwamba wadau ambao wapo kwenye Mazao Hub tunahakikisha wanapata masoko ya uhakika. Halo? Halo? Tunakusikia. Okay, sawa. Nadhani mlikuwa mnanisikia nilivyokuwa natoa maelezo. Ulikatika, kuna muda fulani ulipotea. Okay, nitarudia tena. Kama Mazao Hub tumejipanga kuhakikisha kwamba wakulima ambao tunawahudumia wanapata access na masoko kwa kuwa na idara maalum ambayo yenyewe moja kwa moja inahusika na kuhakikisha kwamba wakulima wanaolima mazao wanakutana na wanunuaji wa mazao, ambapo wao tumesema wanaweza wakawa ni viwanda, mashule, masoko ya nje, wale wasafirishaji kwenda kwenye masoko ya nje na vitu kama hivyo. Sasa kwenye hii idara haijalishi wewe ni mkulima ambao umelima kupitia Mazao Hub au hujalima kupitia Mazao Hub. Unachotakiwa wewe kama mkulima utajisajili kupitia mfumo wa cropsupply.com. Kwa hiyo ukiwa hapo unaweza ukaingia uka search cropsupply.com, ukaingia ukajiunga kama msambazaji au supplier. Na kama wewe ni mnunuaji au una aggregate mazao kutoa kwa wakulima moja kwa moja, kama ni shule au ni taasisi, unaweza ukajisajili kama buyer. Sasa kwa wakulima kama ulivyojitambulisha Mr. Andrew, unaweza ukasema bwana, mimi najisajili kama supplier. Utaenda kuona, utaingiza mzigo wako, namna ambavyo unahifadhi ule mzigo wako, utaona mzigo kwa kadri unavyouza, unauza kwa kiasi gani na vitu kama hivyo. Unaweza ukafuatilia na ripoti zingine mahususi. Sasa faida mojawapo ya kujiunga kwenye huu mfumo ni kwamba utakusaidia kujenerate hizo ripoti zako. Kama ni viazi unategemea uuze kwenye masoko ya nje, utakuwa na ripoti za traceability, ripoti za ufuatiliaji wa mazao. Lakini pia
inaweza kukusaidia kutafuta faida na hasara, yani kukotoa zile faida na hasara. Najua ni hesabu ambazo wengi hatupendi kuzifanya, lakini ukiwa na Mazao Hub inaweza ikakurahisishia wewe, unakuwa tu unaingiza mzigo wako na kutoa mzigo wako, lakini faida na hasara ulinunua kwa kiasi gani au ulilima kiasi gani tokea unaanza kufanya uzalishaji mpaka sasa hivi unauza kiasi gani, inaweza ikakupatia hizo ripoti. Lakini kwa wakulima pia inakusaidia kujua kwa trend ya saizi kwa leo. Ukitaka kuniambia bei ya viazi kama ulivyosema huko Kalambo au kwenye huo mkoa wa Rukwa huko ulipo, kwa gunia inacheza kwa kiasi gani, unaweza pia ukajua. Na pamoja na faida zingine nyingi sana kama Mazao Hub ambazo tunakupa mkulima, kwa unaweza ukajua market trend. Kama ni mtu ambao unaweza ukawa na mazao ya kuhifadhika, ukajua kwamba kwa kipindi hichi mfumo unaweza kukwambia usiuze mazao yako kwa kuwa bei imeshuka sana, subiria mpaka muda fulani. Kwa kuna baadhi ya vitu hivyo vya kucheza na masoko kama wakulima tunawasaidia, lakini kukuhakikishia kwamba masoko kwa ajili ya mazao tunajitahidi kama idara inajitahidi kuhakikisha kwamba inapenya kwenye mashirika mbalimbali, inaingia ubia na viwanda vya Kenya. Kama leo hapo WRRB Dodoma, kuhakikisha kwamba wakulima na mazao yao wanapenya kwenye masoko ambayo yanaweza yakawaletea faida au masoko ambayo yanatija kwa ajili ya mazao yao. Nadhani nimekujibu. Vinginevyo asante sana mwezeshaji, nimepata guidelines 1 2 3, lakini kwa jinsi tunavyoendelea tutazidi kuulizana maswali zaidi. Asante. Unaweza ukaingia kwenye mfumo wa cropsupply.com ukaangalia namna ambavyo wakulima au zile engagement. Unaweza pia ukanitafuta kupitia WhatsApp tukafanya tuone kwamba ni namna gani ambavyo unaweza ukajisajili au tukakusaidia kwenye hilo zao lako la viazi. Okay, sawa. Hii WhatsApp 221? Ndio, lakini naona hii namba inaanza na 0756, sio 65, ni 0756. Yes, hapo nadhani 5 na 6 zilichanganywa. Mwingine ambaye ana swali kabla sijafunga, karibu sana. Naona okay, sawa. Sasa hivi bado dakika 3 kumaliza session yetu ya leo. Okay, tupate labda matangazo. Nasema tupate labda habari njema kutoka kwa Mrs. Alexa. Karibu. Kama uko tayari madam, unaweza ukatusalimia. Sawa. Niwasikia mheshimiwa. Habari njema zipi Mr. Gabriel? Unaweza ukawaambia labda wakulima nini ambacho promising kutoka Mazao Hub, wakae tayari kiasi gani, au Mazao Hub tumejipanga nini? Unajua wakulima wengi saizi wako kwenye kipindi cha kuvuna, kwa hiyo unaweza ukawaambia what are the future plans, wajiandaeje. Yes. Sasa naona hapo pia nimekuelewa vizuri. Naona una swali la baada ya kujiunga, inaweza pia kujiunga kama supplier. Hapa Mr. Samuel unauliza upande gani? Kwa upande wa application ama vipi?
Yes, anasema yes application. Gabriel, Yes. mtu mmoja anaweza kujiunga mara mbili? Ndiyo kabisa, unaweza ukajiunga mara mbili, lakini kwa condition moja. Unaweza ukawa na akaunti mbili, lakini hizo akaunti ni vizuri kutofautisha emails, kwa sababu emails na namba ya simu. Cha kwanza, kwa wakulima wengi tunatumia utambulisho wa namba ya simu na email kama kitambulisho chako kwenye mfumo. Kwa hiyo hairuhusiwi kwa mkulima kuwa na email moja kwenye akaunti mbili tofauti, au kuwa na namba ya simu moja kwenye akaunti mbili tofauti. Sasa kama unataka umejiunga kama mkulima sasa hivi, haina haja ya kuwa na akaunti ya supplier. Kwa sababu wewe moja kwa moja kama unahudumiwa na Mazao Hub, taarifa zako tutaziforward kuwa ni supplier, na mahitaji tunaweza tukayajua. Mpaka saizi tulikuwa na mchakato wa kukusanya data za pre-harvest moja kwa moja kwa wakulima, yaani wale wakulima ambao tunawahudumia, kukusanya data za pre-harvest ili kujua tuna volume kiasi gani ya mzigo, ili tunapopata tenda kutoka kwenye viwanda au watu mbalimbali ambao tunaingia nao mkataba, tunajua labda Morogoro kuna mzigo kiasi kadhaa au kuna mazao kiasi kadhaa. Kwa kama utataka kuwa na akaunti nyingine ya supply ambao wewe utaimanage moja kwa moja, unaweza ukatumia email tofauti au namba ya simu tofauti, kwa sababu hatuwezi tukawa tuna mtu mmoja mwenye utambulisho, yaani ukawa na uraia pacha kama vile sera ya Tanzania ilivyo. Asante, nadhani nimekujibu swali lako. Sawa, umeuliza kuhusiana na WhatsApp namba ya masoko. Nitaiandika hapo kwenye chat. Anaitwa Mr. Thomas. Sawa, nimeituma. Na mtu naona anaomba namba ya bwana shamba wa Morogoro pia. Morogoro mjini. Okay, Morogoro mjini. Juma anaweza si ndio madam? Juma anaweza akawa karibu na au Fides. Yes. Fides, yeah. Sawa. Okay, anaitwa Fides. Ambapo okay, sawa. Kwa aliyehitaji namba ya wanashamba au bibi shamba, anaitwa Fides Moshi, ni bibi shamba wetu. Nadhani ukimcheki anaweza akakuhudumia. Kama una swali lingine pia unaweza ukauliza kupitia chat kama hauko free kuwasha mic. Yes, wakati tunasubiri maswali mengine, naweza nika wind up hapa kwa kuwapa habari njema wakulima kwamba tupo kwa ajili yenu. Kwa sasa hivi tunafanya mazungumzo na taasisi zinazowezesha wakulima kupata mikopo yenye riba nafuu, na wakulima wengi huwa wanatuuliza nifanyeje ili niweze kupata mikopo. Hakikisha unajiunga kwenye mifumo yetu, unakuwa mkulima wetu, unapata huduma zetu, ili na sisi tuweze kuwa na historia ya kile unachokifanya. Inakuwa ni rahisi sisi kukupresent kwa benki uweze kupata mikopo. Mwaka huu na mwaka unaokuja tunatarajia kufanya kazi karibu na hizi benki na kuwawezesha zaidi ya wakulima 10,000
kupata mikopo. Kwa hiyo ni la kwenu wakulima. Wakulima wanaopenda kufanya biashara kisasa, wanaopenda kufanya biashara ama kilimo chenye tija, tuendelee kuwa pamoja na kushiriki webinar kama hizi. Kama una mwenzako anapenda maendeleo, anapenda mambo mazuri, pia usiache kumshirikisha webinar, ukamtumia link, ukashare. Wanasema kizuri share na mwenzako. Kwa hiyo nondo unazozipata hapa, ukiweza kushare na wengine pia, utakuwa na mchango mkubwa sana kwao na watakushukuru. Yes, kwa ufupi ni hayo. Upande wa Pembejeo Connect, Mr. alikuwepo hapa. Kuna mkuu wa kitengo Mr. James hajazungumza, lakini tunaendelea kuingiza na kuingia ubia na makampuni makubwa yanayo manufacture pembejeo, mbolea. Kwa hiyo hapa ni sehemu sahihi ya kuwepo. Nilikuwa Moshi nilikuwa wapi, Morogoro jana, na nilikuwa nazungumza na baadhi ya maafisa wetu, wakazungumzia swala la kutokuwepo kwa pembejeo sasa hivi, hasa mbolea zimekuwa zinapatikana kwa nadra, lakini sisi kwenye mifumo yetu unaweza ukaweka oda na ukapatiwa pembejeo, iwe ni mbolea iwe ni nini. Tunaendelea kuhakikisha tunawafikishia wakulima bidhaa kwa wakati na kwa usahihi. Kwa hiyo ni vizuri wote kujiunga na mfumo. Kuna swali limekuja hapa la swala la bei za pembejeo kutofautiana. Okay. Sijajua anamaanisha nini. Mr. James. Yes, asante madam. Mr. James, kuna mdau hapa anauliza swala la bei za pembejeo kutofautiana, ambapo anasema yeye aliko vizuri. Sasa sisi kama Mazao Hub tunalionaje na tunalidhibitije? Karibu. Sawa, nashukuru sana Mr. Gabriel. Yes. Naweza kusema kwamba sisi kama Mazao Hub tunafanya jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba mkulima anapata pembejeo kwa bei nafuu, kwa bei elekezi, ndio. Kwa hiyo kupitia mtandao wetu mkulima tunamhakikishia kwamba bei anayoipata kupitia sisi haina dalali, haina kitu chochote, ni bei elekezi na ni bei nafuu anaweza kuimudu mkulima. Nashukuru. Asante. Nadhani Mr. Andrew, yes, umeelewa. Asante sana. Yes, asante. Nipende kuwasitiza kama alivyosema madam, kwa wale ambao mnaridhishwa na mijadala ambayo inakuwa inaendelea kuletwa na Mazao Hub kwa ajili yenu kuhusiana na teknolojia, namna ambavyo inaweza ikawarahisishia maisha, ukakuongezea faida na kupunguzia gharama, na kukufanya kuwa ni mfalme au mmiliki wa kilimo au biashara yako. Kwa usiache kushare na mwenzako, kushirikiana naye, kumleta humu. Hizi nondo ambazo unazipokea leo, uelewa ambao unaupata au elimu, ikawe faida na kwa mwenzako, naye akamlete mwenzake, kwa pamoja tuweze kufanikiwa. Basi ni saa 12:08. Nashukuru sana kwa wale wote ambao tumejiunga. Niwaahidi kwamba wiki ijayo tutakuwa na mada nyingine nzuri, ambapo tutazungumza huku, na lengo la webinar hizi ni kufanya kwamba kutupa awareness ya ile teknolojia, kutufungua akili sisi kama wakulima wawekezaji kwenye kilimo. Kilimo tukifanye kwa biashara zaidi, kituletee matokeo na mapato. Tutoke kwenye hizi hali ambazo tuko nazo, tuende juu. Kumsikia mkulima anamiliki Benzi, anamiliki
madefender, iwe ni kitu cha kawaida. Niwashukuru sana, tunaweza tukaendelea na shughuli zetu. Tukutane Jumatano ijayo kuanzia saa 11 on time kwa ajili ya mada nyingine. Asante.